Vodacom, kazi ni kwako. Naam, naitwa Abubakar Salim. Ni wakili ambaye nilikuwa nawakilisha wana Segerea kuhusiana na maombi ya kesi ya bomoa. Na katika kesi hii nilikuwa nasaidiana na wakili mwenzangu Bwana George Mwalali. Kimsingi sisi tulileta maombi mawili mahakamani. Ombi la kwanza kwamba mahakama itoe kibali kwa watu 9 kushtaki kwa niaba ya wenzao 2619. Ombi la pili kwamba mahakama itoe zuio kuwazuia serikali wasibomoe nyumba za waleta maombi mpaka hapo kesi ya msingi itakapokuwa imesikilizwa. Sasa maamuzi baada ya kusikiliza pande mbili, mahakama imetoa maamuzi kwamba maombi yetu ya watu 9 kuruhusiwa kushtaki kwa niaba ya wenzao hayakubaliki kwa sababu hakuna popote panapoonyeshwa kwamba hao wananchi walikubali hao watu 9 wawakilishe. Sasa hili ni jambo la kisheria. Tunaona kwamba mahakama ndivyo ilivyoona, lakini kwa maoni yetu sio sahihi kwa sababu hao watu waliweka saini zao na orodha ya majina imeambatanishwa. Sasa kusema kwamba hakuna popote waliporidhia, vinginevyo wangekuwa wameshatupiga mawe kwamba kwa nini napeleka majina yetu mahakamani. Kisheria endapo mahakama inatoa uamuzi kama huu, kuna mambo mawili matatu ya kufanya. Kwanza, kuna nafasi ya kukata rufaa. Tungependa mahakama ya juu itafsiri nini maana ya kifungu kile wanaposema ridhaa ya watu, maana yake nini. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, maombi haya yameondolewa, sio kwamba yamefutwa. Sasa maombi yakiondolewa mnaweza kuyaleta tena. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukarudi tukaongeza hayo maneno tu ambayo wanasema kwamba hayapo, tukayaongeza tukarudisha tena. Lakini la tatu, tunaweza sasa watu wote hawa 2619 wafungue kesi moja, ambayo itakuwa ni ngumu, maana watu wote hao wakija mahakamani sijui kama kutakuwepo na ukumbi wa kuwatosha. Sasa tutajipanga upya kujua nini tufanye kati hayo matatu. Kwenda kujipanga, tunakwenda kukaa chini na wananchi wetu, tutafanya maamuzi, tutashirikiana hawa na sheria watatuelekeza tena vizuri. Kwa hivyo tutarudisha hii kesi. Kwa sababu kama nilivyosema tangu mwanzo, nyumba 2619 ni watu wengi sana. Yaani ukizungumza tafsiri watu wanaoishi kwenye hizo nyumba 2600 ni takriban watu 1040 na kitu. Hawa watakosa makazi. Lakini ukiacha nje ya mahakama, kama nilivyosema mwanzoni pia kabla hata ya hukumu hii, nilisema kwamba rais lazima aingilie kati swala hili. Hili ni swala kubwa, ni swala zito, limebeba maslahi ya watu wengi. Kimsingi watu takriban 1040 wakikosa makazi itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo bado nje ya mahakama, bado namuomba rais aingilie kati swala hili. Na uwezo wa serikali hii kuwapatia wananchi 2619 viwanja upo, na uwezo wa kuwapa fedha za ujenzi upo. Kwa ni imani yangu kwamba jambo hili litachukuliwa kwa uzito wake na haki ya wananchi hawa iweze kupatikana. Kwa hivyo mimi kama kiongozi, mimi kama diwani wao, bado nitawapigania mpaka kuona haki yao ya mwisho inafikia wapi. Hayo ndio maoni yangu. Labda mwisho unawaambiaje sasa wakazi wa Segerea ambao kwa sasa walikuwa wanasubiria hukumu na hukumu imeshatoka? Nachoweza kuambia katika mazingira ya kawaida, kwanza lazima tuheshimu maamuzi ya mahakama na ushauri ambao jaji ameutoa. Tutakachokifanya sisi kama viongozi, tutakutana na wananchi, tutakaa kwa pamoja na tutajipanga upya. Kwa hivyo wananchi wasivunjike moyo. Bado wajue kwamba kama viongozi wao tupo, tunaendelea kuwapigania kuhakikisha hiyo haki yao itapatikana.